دكا 40 ليرة يهونوف ولا يا فرنساني يسات سانو يتي دكا 40 نامجا بيتي سلام يمهو واحد دولة نماوري واهي وكانتي هما كان مادودو نغوار لندياو يما كاتيان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رهن رانا هرما ولا وكاتي كوايدا وهاتو إكاو سوهن رانا هرما يمي بانغو يا هاتو يا كوايدا يا هينو سيكو Rimambia unokana wangazi jawamba ukana yekamru haonu ima nyanyangu meyo mruloza. Yekamru hende bahanu hende tengweni. Hende haonu ima nyanyangu meyo. Gumeze nyile. Vahemdu kadoli nda yetzaha mruloza. Nde manaika o bandhi ya wana wakomori wahisawa ndi soloza. Wahisawa ndi soloza haukana waelewa. Waelewa ya ukana yenzi irengwa gyo magendroni. Waelewa ya ukana yenzi irengwa otaji. Waelwa ya ukana ufabiana rusi. Inde manaikao bandhu ya huwa na wakomori. Wahisa wajuse zitwa. Irimambia na ukana Sheikh Salim. Sheikh Salim ururi ruhureje inga ruhurengao shuhuda. Ukana esafari ya leo inu. Valara mba garjulu nasibisha wezi wa daula nemi jihau. Garjulu wa dhukuru. Riwambie izo wahiba. Enamna wadhulumu yensi. No wadhulumi wao. No wandu ikao nguwa maviktim. Yaho wizi ikao uwalone zile ondu wazifanyao. Bandi ya ridhukuru. Bana Shatir Muhammad al-Badawi. Mwizi mtukufu. Yanguwa harumao mji wa mbeni. Yeze miliari kume na raru ya zinyanganya za heddaula. Ya zinyanganya harumale daho la hidrokarbiri. Bandi ya ridhukuru. Umaramgomri. Mwizi jitukufu. Yala wa harumao mji wa mitsamihuli. Miliari shenda mapesa ya shikomor ya zinyanganya harmali daho la hidrokarbir bandari dhukuru idarusi hamadi bwizi jitukufu ya lojuma unyanganya yensi ima katiana miliari mfukare harmemba mititi harmame zisita ya isayano mewayabu miliari mfukare mapesa ya nyanganya harmali daho la hidrokarbir lewe inu rumambia na kananga rejeiyo Izo siti deramba o, hera poru ya fanyilu wane kur de kontri. Mwambia na wakananga sinamijarada, hamsini na mirandaru. Hamsini na mirandaru, ika o ihisa, isinifielwa, ito mwono ne kur de kontri, zisisiwa kwa parke ya Moroni. Zitransferewa, harma, e parke ya Moroni. Eze donezi sa ziliyo, disponible, harme parke ya Moroni, Zahe zemali zaliwa. No wanruika ondo wazila. Rimambia no kana. Rais Ahmed Abdalla Muhammad Sambi. Hafadhahu Allahu wa rahu. Nge victim. Usuwa ni mwe popularite ya. Esha funga Rais Ahmed Abdalla Muhammad Sambi. Ndrabo. Ndrabo. Sine zemali zadaula. Harume raporu. Yafanyi wane kur de kont. Harume zemali zaliwa. Harume mijaradeika ondo ilio ho mahakama. Raisa Medabdala Muhammad Sambi kabati kartasi la mnasibisha na en centime de franco morien. Njamba kajadhukuru lo harume raporu. Njamba kati kajadhukuru lo harume raporu. Njazamba ashadan la ilaha illa Allah ashadan Muhammad Rasulullah. Njazamba hadhukuru lo 19 fois. Kado kume na sheda. Eze kadokumena shenda hizo ya dhukuru la yabu kajamba hani kwa mapesa kontrarema. Izo belu ya hamba kajamba hani kwa mapesa hamba haona na kadondra aruda ene premier minister wa Kuwait. Hende misafara ahadisi kajamba haremu ito mapesa. Kinyume no one wa situ harumu rapori. Sharma beno kana ngarinji yao harumu wezwa tukufuanu ikao mwalaze maliza daula. Ika o Sheikh Salim kukaulinda mhu wa daula ya waswili. Ngari parao Colonel Azala Sumani kabla ya nejasite wa Rwanda ngari hoshelezi zao Colonel Azala Sumani okana e andui waho sisambi wa mfunga e andui waho na ulonda ona yabo humedi msaidie kama aliswef ameniswef belu idarusi mana mwanamshwa Haukaundu wahibaze maliza daula, wajipangao,
wajewa ubuhezi hiyo hamvu hauhamad utidi wazeka 2016 humedi msaidi yowole o humedi msaidi yeleo wando ya jaya hara ya harma SRC ya kanza mfanya ze voti za primer kaja kanza uke kandida d'office haka hanza mfanya voti za primer e majorite wa haraya humedi msaidi ye haungua humedi msaidi ye haungua henda kufanya radhi bazabari kaja kanza wende kandida d'office ya kanza ushindani udarama voti daona ye indema naikao lewa inu ya jayabu wahajaji prepare ya ubuhezi hau kamengu ni mwema enemi waho kabati ya humedi msaidiye raisa mwesherezizo kamali suefu na amini suefu warengeze mahali wongwa jiprepareo amini suefu ngujiprepare diplomatikma kamali suefu nguhibweze mahali za hatu wajiwa ubuheze voti hizo hamvu hau hamali hau kangu wana mapesa wajuju wajiri mamerseneri wajuju wakorompe mamiliteri wajiwa huremonze. Inde manaika kwa tsuhanza utoe sami. Rais kona za lasumani. Rais kona za lasumani. Amweshele zizu. Owanruwa opi ya husahu wawuwa politikma. Haukana esharia washifanya. Kwamba kabati mru lona nasionalite. Ujojo handa kandida. Kabati mru ulona sejuru ujojo handa kandida. Badi ya president exercice. Rais Ahmed Abdalla Mohamed Sambi yaliyo yabo owanruwa opia wa mhadaya yabu woleo wongu jojuwa ujo muhezi ze dosye yabo ya ukana isharia mba ukana haina mrulo na kaze judisieri kana ujuende kandida yabongo to mdhulumu bure ngo mdhulumu Sambi bure hakao beisha umhansi yabo beisha umtowa baha kuna humbuliande kandida. Do kinyume, wawalwenda ona oyabu, ezimali waziba, ngazijoka jalahu. Huwabuli ya ngofanyua Firaun na Musa. Azali ngofanyua Firaun na Musa. Ngolelewe maandui waho. Ngojini kwa revu za 2039. Ngojini kwa revu. Haukana humedi msaidi. Kamali suefu. Ze idarusi waho. Ze shai waho wali wahibi ze mali. Ngazijoka uhazika jala aho bazali. Ngazijoka uhazika jala aho. Ngarejeyo. Harma umjarada. Harma mbiyana wakana. Rais Ahmed Abdalla Mohamed Sambi. Nge victim. Ne popularite yahe. Wangaliza tukufu. Wahe Facebook FM. Vala harma mbiyana wakana. Ngarijodo huja. Ngarijodo shela. Ngarishelao. Wangaliza tukufu wahe Facebook FM. Ngasina mijarada. Hamsini na mirandaru. Ika uyo isisiwa. Homa hakama ne Cour des Comptes. Waoma thamana wa daula. Walio harmaye zianzali. Ye makatianu. Ranzi 2016. Ata wasuli bandi zambao. Haina mri abo. Yeze mali ya zirenga. Kazi timtini. Mwamishahara ya mahamitanu. Ya hoa komori. Sambinge pirizo. Guthulumiwa. Kabaja dhukuru lata ensantim ne Cour des Comptes ya ukana Sambi hairengi. Narejeyo harma omjarada. Harma ze dosye mengo mitanu na radaru. Zilio huma hakama. Zasiswane Cour des Comptes. Ikau Sheikh Salim mungo zijuo. Sheikh Salim mungo zijuo. Yaudi manaruwe shelezi zao. Uhimi ngo dhulumu Sambi. Huamba ukau zilwa. Kujaka ujitamka. Bara isa uzia. Nasiri jua. Raisi ya wasuri jana. Sheikh Salim. Naruhunika olera 24. Zindrizamba wabanu. Rumbeono kana rais. Hantezajiri Suyed. Hantezajiri Suyed. Ngarzi juao. Wakama ajan. Waili wa bank central. Waundu wa kuhudunga. Eka watu la fond public. Haufo personel. Haushe kisaidwe nsi hatu. Waundu wa lazi mwadore metuwaze mali hizo. Zero bank centrali. Ngarijuwaze ezajiri Suedi. Eze mali za saidi wa nsi hatu.
ye sheki ya saidi wenti hatu. Ye ndia rumishiaru maenvironment. Na uhifadhi makafa madziro. Ema ajan wa ilu wao. Wae bank centrali waka yabu. Kwa jaremeto sheki yo. Ngari juwa mdurarege sheki yo. Bana rais. Ngari juwao. Rijuwa mdurarege sheki. Ngari juwa uzitambaoni ya makati ya jao. Wati mru illegalma. Kaja komidia irenge. O msafara waka komidia ubi ungeranzi. Harenge sheki. Rijuwa. O msafara wa juzi wa Kamaroku. O msafara juzi wa Kamaroku. Malarika ruhambia. Ya ukane mnarealu wa nikiwae Maroku. Rijuwa. Ya mru ya mrenga. Rijuwa izu wa hamba. Raisa Ahmed Abdalla Muhammad Sambi kudhulumiwa. Sheikh Salim. Harurenga wa shahidibani. Ima pesa ya vumbu wao baanu mapesa ya daula. Ya dhulumiwae nti. Zinu Sheikh Salim ngozi juo ndo. Ngo juo ndo wanu kawahibi. Hudaza. Yabu karna ustehi. Karna ustehi. Hawaka uhimila dhulma. Narudunge ele jadual. Wakomori na mpartaje ompango unu. Na mpartaje ompango unu maksimum hawaka inde tarehi ya heyonti. Inde tarehi ni madhalimu wa heyonti. Nwambia nakana. Ngari dhukuruo. Ezemaliza daula ikao. Ndoza nyanganyi wa ne mabuizi wa mungufu. Haburu tonda rame mabuizi matukufu. Ikao wasoma universite nzima. Daona Abdu Mnanuni homjini ikoni. Shawan wa hundu daraja ya juu. Haukabda la hundu Abdu Mnanuni hundu lisans 1. Wanu wa wasuili doktora. Doktora ya wizi na udhulumu ele taifa. Ngarandi sao. Harimaya universite ya hawizi. Wadhulumu yensi, harma yensi ya Komoro. Doktor, Humedi Msaidi. Diplome, en doctorat pour de vol, usage de faux et détournement de fonds publics. Doktor, Humedi Msaidi. Harma le jadwal, li husuo, Doktor, Humedi Msaidi, diplome à l'université, de vol, défaut et usage de faux et détournement de fonds publics. Harma est dossier. Il y a détournement de fonds publics. Harma est citoyenneté économique. Haparsizo abo, docteur Humedi Msaidi. Nana wajaou, docteur Bibi Siti Kassim. Avec des complicités, il y a Ezemali Zadaoula. Ezemali Ikao Humedi Msaidi. Na Siti Kassim. Wazulumu yensi, harma le su ala. Lahe estonite ekonomiki ze pasporu waka uzihuza. Humedi Msaidi na Siti Kassim. Wahuzu. Warenge mapesa. 567 million de franc komorien. Yaonde mapesa. Humedi Msaidi na Siti Kassim. Wayarenga. Harima. Yele jadu harima. Yele suala lahe. Ye estonite ekonomiki. Humedi Msaidi maweni ambude. Diplome. En doctorat de vol, faux, détournement de fonds publics et usage de faux. Harma le jadwal, wajaou, docteur Humedi Msaidi, diplômé Harma Université Nkou, ya Widzi, ya Udhulumu, le Toifa, na Urenga, Zemali, Zadaoula, na Nankalizi, Ikao, Nguhambazo. Docteur Humedi Msaidi, Harma Omji, wa Maini Ambude. Harma le suala la uhuzezi siwa. Banda barandisa. Harma le suala la uhuzezi siwa za mali. Hazihuzu. Ngarambao, 478 million. Yone mbabe ya nikuwa yeye. 478 million de francs komorien. Docteur Humedi Msaidi. Dele suala la hezi siwa za mali. Oeti, oambo tinda ameshele. Ashadan la ilaha illallah. Ashadan Muhammad Rasulullah. Tinda mitudo wambo. Inde rapore he kurde konti. Ikao dosye inu, giyo mahakama. Izo jadu alimili, wala rivumbu wa diplomu, e certifika niku wa yo, haruma wikizu waze pasporu. Milioni majana matanu, na mengo mirandaru, na mfukare, mapesa, yashkomoto. Daena Siti Kassim, milioni majana matanu, 567 milion. Ikaru wa suili, haruma e certifika, yani kwayo demerit harmale suala la uhuza yezi siwa za mali
Dr. Humed msaidie, maoni ya mbude. Diplome haruma universite ya wizi na udhulumu detournoma de fonds publics na nkalizi wa juu. Haruma lisiziwa za mali za nyumashiwa, milioni majana mane na mengo mfukare na nane mapesa ya shikomori ilonde le bakshishi ya nikwayo. Rambia nukwa na wanuwa sumo universite nzima, daona abdiminanuni huaikoni, sha wanuwa daraja juu. Hukamanu universite mdujo handisa, yon na daraja za diplome. Riwasuli wae wae, harumwe anfera yahe keneti, harumwe anfera yahe keneti, Dr. Humed Msaidi, diplome harumwe universite mkuu ya wizi, na udhulumule toifa, na urengaze mali za deula, na nkalizi wajuu. Harma za mfera za hekeneti, milioni nraru mapesa ya shidolari na milioni mengo mfukare na nane, milioni majana mfukare na mengo minane na shenda na 875 dolari. Ya munga reje iyo, rabe shizungu. 3,780,875 dolari. 3,789,875 dolari. Izonde zemali, Humedi Msaidie ya zinyanganya harumale suala lehe keneti. Na banwa himili ya sambi ya tifungwa, ya tifungula. Yabora haka jaisa, haukana rumba umdra vira universite zinji. Haukana haina nsahaya igondwa yote renga darasi. La haka rjazi harumale suala la Humedi Msaidie. C'est un docteur en volologie. Anyway, c'est un docteur. Hachilaze daraj. Et quand je dis, harma le soal ala ze pavillon. Harma ze bato za ze pavillon. Docteur, Humed Msaidi, maoni ya mbude. Diplome, harma universite nku. Ya wizi, na udhulma, na uhuza. Eze faida za hayonti. Harma le soal ala pavillon, ya certifika. Yani kiwayo, 297,769,880,000 francs. Ma passage komori. Yani milioni majana maili. Na mengo shenda. Na mfukare. Na majana anis. 287,000,000. Milioni majana maili. Na mengo shenda na mfukare. 769,980. Ilonde le jadwali. Lahum jarada wa husu Humed Msaidi. Ya Humed Msaidi ha implikewa haruma muda wa mahamitanu ha diplomewa. Diplomu za udhulumu na unyanganya enzi na uhiba mkado nine za kamili. Haukana ngabo lejadu alilahi haka wanisa dena stika simu. Ngabo yu ya rengarmu ziswa za mali. Ngabo ya rengarmu anferai keneti. Ngabo ezahe pavion. Humed Msaidi waeche. Yaweka damza mtu ya zisabu hizo, zaheze mali hizo. Humed Msaidi harmani suala linu. Aisa nguvarie, nguvarie danle 5 milyar a 6 milyar de franc komorien. Ngarreje iyo. Doktor Kamali Soef. Diplome harmani universite nku ya wizi. Na udhulumule toifa. Na urenge mali. Na ujabari wajuu. Na ujikaza mna ganza. Harima universite nku. Promotion. Yabdu mna nuni. Shawai hendedara jaju. Dr. Kamali Soef. Harima kataka direktori wala duane. Wei tsilami. Wei de cour de compte luambao. De cour de compte. Dr. Kamali Soef. Mtujihambu. Diplome. Harima universite nku. Ya wizi. Na udhulumu. Na uchovro. Na umavuhaya. Na udhulumule toifa. Wakataka direktor wala duane. Hahibi. 1,678,957. Indwa kati yaka direktori wala duane. 1,678,957 francs comoriens. Ouais, ouais. Docteur Kamali Soef.
diplome harimu universite ya Widzi na uchwavuro na hambandrabu na unaganza na ujiona hebure na udharau wa Komori heze maliza hatu. Uwakatika o haka ministru de finance en manka ganye 2,600,000,000 de francs komorien. Izo zitawa. 2,600,000,000 ha diplome harimu universite nkuu ya Widzi na uranganya yensi na udeturne na urengaze malize daula na ujewiri buhari na uhula mabandi wende wadu mshangiria na udharau wa Komori heze maliza hatu. Izo mtudu wambu ya dhukuruzinu de kurde konti e kazi ninambanga mambo ndrabu vuza vele droit ya uniprosuive. Inde mana ika wanruda wanu wao. O wanruda wanu wao. Washangiri yao sambi yatifungula. Ha diplome wajau. Harima universite ya Widzi. Na uzimba mba. Na uzulumule toifa. Na iduku. Shandrabo na uzulumifu. Dr. Sedali Wasechaihan. Homjini vuni ya bambao. Ahundu daraja ya juu. Haruma Widzi. Na unyanganyale toifa, na mjikazu wanrabu, na unda majumba ya riba, ikao, upande wa hekeneti, Sedali Osechaihan, hanyanganya 15 million de dollars. Yone mbabu Sedali Osechaihan, yarenga haruma hekeneti, rieke hekeneti. 15 million de dollars. Mitsudo wambu, e ambone kurde konti. Nganya haki ya unshtaki. Nganya haki ya unshtaki. Kesi nambanga mambondrabo. Vuza vele droa ya unipursuive. Sedali Sechaihan. Diplome harmali koli nku. Ya Widzi. Na unaze mali. Na ujirenda victim. Na uhadayo wa Komor. Ya ukanabale innocent. Harmali suala. Lahe. La wasulia na yanfera ya Tanzania harumo mhuzo ya kablu sumare. Wae, Dr. Sedali Osechaihan. 3 million de dollars. Yonde mna riali ya nikiwa harumo huza ya kablu ya sumare ya hensi hatu. Sedali Osechaihan ha nikwe diplomu yone certifika ya Widzi na udhulumifu na unyanganya hensi 3 million de dollars. Yabu haruma 15 million na 3 million. Yabo Sedali Osechaihan ya diplomu ya ihunda harma daraja hiyo hasanganya 18 million de dollars yonde mna riali ya shinda ya dhulumu le taifa. Na huno rais Ahmed Abdalla Mohamed Sambi ngefungeni. Sheikh Salimu ngozi juu. Sheikh Salimu ngozi juondo. Zinu nzambao banu Sheikh Salimu ngozi juu. Zinu nzambao banu mahakama ngamziju wao. Zinu nzambao banu jaye wa Ahmed Shafi ngozi juu. Wanda bangati na mijarada, mengo mitsanu na mirandaru. Mengo mitsanu na mirandaru. Nareje iyo, harma owedziwa tuku ufika hundu wa hundaze diplomu za hao. Harma za universite nkuu za Widzi, za udhulumu. Ika uwa katoka usumanda wane mabani hao. Waka handawa juseze nti, wawo waka juma usiuwa na ufikiri namna wajoka handawa udhulumu le taifa. Ngaro nao etarehi, ngaro nao edalilu na zimbu zambao leo. Ahundu diplomu ya daraja juu. Na Widzi, na uchwavuroho, na surayambi, na tomayambi, hosono mwa Komori. Mlajao, mudiru mzamani wale daho la Komori Telekom. Homjini, harumu mbanku, na mneshalezizi, bale omji utawa. Omjini wani mbanku, mze mlajao, direktori. Ahondu diplomu ya Widzi. Na hamba ndrabo. Na ujivitimize bure. Na uvukisha wandu wato waroho. Ye makatiana. Uwakatika wanda ya Kodro Karbir. Ya Komori Telekom. 1 miliar. Yembabi ya renga. 1,478,987 francs komorien. Mlajao. Homjini bwani. Widzi jibungufu makatiani.
Na hunu Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ngemfungeni. Zinu Sheikh Salim ngozi juu. Zinu President Turbinali ngozi juu. Zinu Waziri Jamade Shafi ngozi juu. Zinu Nzambao ban. Zinu Nzambao ban. Rais Colonel Azali Assoumani ngozi juu. Aundu diplomu ya utamalishonga na umenya shirika na tomayambi ya huwa kazi na udhulumu le taifa. Ali Karan. Ikao harumale suala wilo lahe komor kabli. Ali Karan hani kwa sertifika ya wizi na ubungufu na umavuona haya na udhulumu le taifa ya makatianu embabianiki wa harumale sertifika 78 millions de francs comoriens. Zahe ye acha ya he komor kabli. Acha ya eze kabli. Ali Karan. Ya wole uwa komori. Wala nambaga sina mijarada. Mengo mitanu na mine. Na mirandaru. Mengo mitanu na mirandaru. Mzima ha mzima. Nambenu kana ngaru wa sumao. Mzima ha mzima ngarjuwa sise mafoto ya hao. Ngarjuwa sisa. Ngarjuwa sisa harume mafoto. Nemijiahani na mjitayarishe nro. Emijiahani wa jitayarishe. Na karjala hurudi. Siri kubale kana Abdu Mnanuni. Ye mfiyombi shayo ya hatu. Ye mwiji shayo wa hatu. Kajaparu dhulumu le toifa Abdu Mnanuni. Yuenda ahibi ya mdu mzima. Wo mwishayombo kananga mjoliva. Shawanu. Wandu ahimi la sambi ya femfungeni. Yabara karjanji ya beluna le tenguli jao. Rimambiani. Leo rifumbua wane. Rifumbua Homedi Msaidie. Doktori Humedi Msaidie. Rifumbua Doktori Siti Kasimu. Rifumbua Doktori Kamalisa Suefu. Rifumbua Doktori Sadala Sechaihani. Rifumbua Doktori Mlajao. Rifumbua Doktori Ali Karan. Wapia wedzi watukufu. Wanomewa wahuna diplom za wizi na mnyanganyo na mdhulumu na urelati hindu na uregezenti bingoni. Sheikh Salimu ngozi juu. Nga maanzo tidethie. Tidefie ni majuji. Tidefie ma prokureri. Tidefie daula. Harumale suala la Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Harumale suala la Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Mwamba wakana mumfungu hadeturuna madefon publika. Hesto nite ekonomiki. Tidefie bo belu. Tidefie bo jai wa Ahmed Shamfi. Tidefie bo Humedi Msaidie. Hata nima prokureri mlo yabu. Kavati. Mru mlo yabu. Ujo subutembe ukana sambi. Ha. Hibi mbehendu fulani. Hauhanikiwa somu fulani. Kontrerma. Harmazi mnambao. Kinyume. Yahu wanruna wa sitebano. Zino kurdo kontinire mwazifanyi. Njama kajasite wa harma ye dosye ya Abu Dhabi. Msurenga ya majayadhu kamali. Hakuwa randi sangari jao. Nsurenge majadhul kamali. Harumera poru ya Abu Dhabi. Ya kaanti nro kirasmi. Sambi hadhukurwa 19 fois. Yabozi ni nambao zinu. Nga mzambu avec précision. Nro. Nga mimakini zini nambao. Njamba sambi kajadhukurulwa. Shaho kambo ukanasi tewa ya ukanani kwa $1. $2 kujomba milioni na tidefie belu na jama da shafi kinyume yao wanrulo na wabanu wandu wa dhulumu le toifa ya wale ora is kona na Azali Assoumani hure jukumu na singari juwao eza pangwa ngari juwao bukole na Azali Assoumani izu wapangiziwa. Bwe wanruwa aho, si wanruwa jii, daolona ondani. Nanao ika ondo wa warumi yao, obonze, kontrovu. Wangazinyamba wakana nkunguni kwa mamdu yoko zungoni. Rika uhulinda uwa suili. Habara kaujua wakana, wendo wazia Sheikh Salim atajitamke. Haramalisi ola la sambi. Kole na Azali Assoumani, utidiwa ze zenjema sambi ya urenda. Utidiwa ze odhulumifu. Utidiwa ze mvua ya sasambi zitwani. Ni ya hunikezi. Utidiwa ze namna
Vous m'avez dit, Msaïdi Yahouteza Chéri, en 2016, Yahouzaraou, Yamba Okanesser, Sentiawa Weche, Kunodori Samize, Yangwe parti, Utsidiwaze, vous m'avez dit, Msaïdi, Harume Kijéa, Yamale Bunjambokana, et Kaudouaza Kotibo Azali, Betisalam et Dalitahe. Utsidiwaze Kakamali Suefu, Namini Suefu, wa utsimbia le dini onzo usise. Utsidiwaze namna emaranya wa Eva. Utsidiwaze kasambi usa umenye maisha. Rais Kolonel Zalasman. Hal jazaul ihsani illa al-ihsan. Hal yastawi alladhina amanu walladhina la ya'lamun. Mdada biso wadi ajikuwa lapo rawa mbaba chenko ngarjuhum nika wa mrongo ya jitamke harma ompangu wa hatu walewe inu hakarma ambia na wakana Rita Zenkaba Mbonzi ye makatianu uanruanu ngarjuwa zingara na abo yabora zingara karna wa chililia hakarma ambia na wakana yatamani mfu na mwenze yatamani mfu na mwenze haukaya makatianu Rita Zenkaba Mbonzi na singare ndeli yao yabambia na wakana zina hadzina mji hamji uanruanu ngarjo wa site tena ngarjo ja wakati ngarjo wa sisa etc tareza hao mdada biso aliwa jikubalu para mbaba chenko wassalamu alaikum alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu daraza masi hu mdada biso ali khairi salama ya mani wa nundiye mtukufu mdada biso ali hirika rinika na miadi ya ukana ngarjo ja wakati ngarjo ujiliza wa komori jumaye zijiriyo Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge victimu ne popularite yahe. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nguthulumiwa ne madhalimu yahe yonzi. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi harendwa shambo na hunu anzalika tujua ukana enkunguni koma mdu yoko zungoni. Hanomewa doktor wa daraja za juu ya wizi na udhulumifu na unyanganyale taifa na uonahaya na umavu haya na nkalizibo juu. Doktor Humedi Msaidie maweni ambude. Harumale suala la historia ekonomiki. Zaidi ya milioni majana matano na mengomeranda runa mfukare, mapesa ashikomori, hanyi siana, dena astikasim. Doktor Humedi Msaidie, mwizi mtukufu. Harumale suala alahezi siwa za mwali, zaidi ya milioni majana mane na mengomfukare na nane mapesa ashikomori, dembabi ya renga ya toposhoni. Jabo konge abo wajau, Doktor Humedi Msaidie, harumale suala alahe keneti, miliarinda runa milioni majana mfukare na mengominane na shenda, na 875,000 Docteur Humedi Msaidie mwizi mtukufu ya diplomé harmo université nkuu ya wizi détournement de fonds et usage de fonds et détournement de fonds publics le soir la pavillon ani deze drapo ani zahezemeli za kazebera ya komori milioni majana maili na mengo shenda na mfukare na 769,980 francs comoriens ma passage komori dembabi yarenga Jabo kwa wajau, Dr. Kamali Suefu, mwizi mtukufu ya diplome haruma ya wizara, haruma universite mkuu ya wizi na udhulumu, na ujeo irivohari, na ujabari, na ujiwa nabure. Haruma kataka direktori holaduani, miliari nzima na milioni majana marandaru na mengo mfukare na nane na 957 franco moriende mapesa ya renga. Haruma le suala wajau, wakati ya kaministri, miliari mbili na milioni majana marandaru zita watampakanda baha kazi tsoneha. Jaboko hanomewa doktor wa mwizi na umavu uona haya na hambandrabo na ujiviktimize sedali wa sechaihan. Leswala lahe keneti milioni omjini mvu unyabambao. Milioni kume na ntsanu dembabi ya renga harumale suala lahe keneti. Harumale suala la Tanzani harumale muzo ze kablu sumare milioni ndraru za dolar. Jabo ko hanumewa wajau, doktor mwizi mtukufu, kaono haya, suruambi, na mvukisho wangamiza, doktor mlajao, homjini iwani ya mitamihuli, hahibi miliari nzima, na milioni majana mane, na mgonfukare na nane, na 987 francs comoriens. Jabo ko haundudaraja ya juu, ya wizi, na umavu haya, na kajana hindu, na uhuza esha haja, doktor Ali Karan. Milioni mengo mfukare na nane mapesa ya shikomori de ya kauhuza ye kablu ya hatu. Mdada biswa aliajikuwa lupa rambaba chengu. Uwanruanu wa ntipia.
ngodingoni mwa kolonel Nazala Sumani na abor laha sasingari jao ngodingoni mwa kolonel Nazala Sumani washangiria Rais Ahmed Abdalla Mohamed Sambi afemfungeni hali ya ukana inu de cour de compte du hamba ne cour de compte wakati wakausezi swanruanu kwa tsina hataralin tsanu nzima wasparsizana Rais Ahmed Abdalla Mohamed Sambi Sheikh Salim Nguzi juo Jema Desha Nguzi juo yema procureur wa ilingwa zijuao Rais Kolonel Nazala Sumani Nguzi juo mdada biswali Maraba menjiri, wanama mtukufu Badruddin, ama siku wa leo niweze namna kao neze swifa, wasifu wanadamu wanu, haupeu, haui, hatobia, hautiro, ikao wanadamu waelewa, ikao zaibanza nongozinu, zika antingi zuharu mwezito za ho wanadamu. Shaiba kisha, ezi mba injini ndiyo warenga. Cha, Onaba Badruddin hatwalili yo uliho kawaregeze mahali zinu naweka o Lusaka, nila kumila o kutu wadoka uzi mulia faida kaze mahali zinu kaziti hodani kaze mahali zinu wazirenge zenga mawazi tia au jokiri ze baki wazi tia baki zabonze yabo hondana na kutarifu hakika hasara yenda muno Oka ngewe owezi wapewa waringaze malizini waka wabua mbaviza sosiete mbaviza maluka mbaviza magaze wabua mba haziko mori bahema udu ya hao hausikinia watu warengewa ikamru wabua magaza nsanu hao wabua hizi ni mbili anjua rengewe nzima kuenda wake mashindano ya he nzima huwa bakia au ya sirikali warudi warenge sheifedisha yeti Che ya twarili yomo na Badruddin deze miliyari kawa uziwaza yabo Watu hati ilo haruma konti, haruma banki ya Komor, au haruma posto ya Komor, au haruma... Ani, ichondani mwezi ya kamaudu garijoka hile kipere, aurum romatie, au shaa zemalizin, zee wabonze, zemalizin, haini wakati, azali Uthumani, nwe le shirika la peula helinu wajovai Komori, Ikao waivadingo, wa harumwe yezi, zemalizimu, haini mahaleka uwa zitia, kabati namna ushinda waziri kipere, au kabati namna ya vjua wazuzise, au mahala wazi yeha, uwarongo wajua uka zinumali za hiba, zinumali za magui, uo kwa nafzilejeza ukaangalia Badruddin, emil ero mbrali vaovanu, hoto ilengaka mili mil ero, giyo na shigigi, efa tu zemali hamandi yo, na Komor yafanya rongo hamangizo. Abangi hapo mimi mwanama Badruddin alakikana mzingareze tosye zinundro hawkayema kujiani kao leongo chokunda wanadamu wazaliwaru mimi jia hao ikao omrengo hazini o wanadamu wanukwa jalawa kwa wanungu warengo hazini shawa rengo hazini shawa utomzufumba eka tuabiyangi zonjema ufumba ne mijimu mijimu ujowani leo Zetuabia mbizinu, iladhimu emijinu, waeleoka banu, hovumbu wa manadamu, rimdukuru no mjiwa hae, zinu, sojozi fanya, jana, ekei manadamu ye mwema, manadamu ye mtukufu, manadamu ye na shewo, vitojo mdukuru no mjiwuo, omjiwuo, wakorani nesho, shahe manadamu, iyone mana leo, zetuabia mziru, za kwa nwanu wavumbu lwa yavo pia, La dimari wafumbuwe, nemi jikaudo wafuha, ili kwenda mwendoa ilewokaya, pareye ibanro vi, ye mpiti, raha nuhuwi jikawo fanya, haukaya, ibanro vi haiba mzima, shawanu, wangamiza yensi, hama likawo karno mjua, ritaho mahali liyo, havo ko, o mahala weveha, o mahala, watenda weta haka ni mavai, ikawo, kamre doro mwono wa mgojo mungulwa, mwanama Badruddin. Mdede biswali hii, ngarujuka wele wajia ukana, Uwejua tukufu wanu wahundaze diplomu zaha warumaze universitanku za volologi aniza mabwizi. Bien evidama waka kwa jaka usoma haruma universite za waka waja development. Sishando kinyume wasomo daraja ya wizi ya ni amwa hapa. Waka universite sa universite javoka ambasade ambasade, meme ambasade de charbon. Leo universite sa universite, baisha universite ya wizi. Ngarjua kalifioka na wasomo haruma universitanku za wizi na uzulumuletu wa ifa na urenda wanruti hindu.
Wanruanu hao waundu wa himili ya Raisa Medela Mohamed Sambi. Undu ambao kanasambi ya hibi yale toifa. Undu ambao kanasambi hafanya faux usage de faux et détournement de fonds publics. Hali ya ukana e kontranduit. Haurambe e cour de compte. Ikao izu wafanya banu. Wanruanu sambi e cour de compte. Kwa jazukuru sambi hata na insantim harmales olalinu. Je wanruanu Sheikh Salim ya wajuao. Ya cour de compte. Ujuaze dossier zinu. Ou jouez ces dossiers une. Ces dossiers une nous au mahakama. Zabarindi ni Sheikh Salim kweli. Zabarindi ni kweli. Kona na zala suman. Zabarindi ni kweli. Président cour d'appel. Omar. Zabarindi ni kweli. Président cour de président tribunal de grande instance. Ali Aman. Zabarindi ni kweli. Jewa Madeshamf. Zabarindi ni kweli. Raisa zala suman. Wabulia Raisa Medela Mohamed Sambi yafa mfungeni na hunu wadhumule toifa kwa ondao nao. Ndada biswali. Rimambia inaokani. Gasina mijerada mingo mitsanu na miranda ya otu wandu wa opposition. Wao wandu walua rumai sirikali. Ikawe kurde kwantu wa isiso mahakama. Rimambia inaokani ndada biswali. Ezajiri harumu msafara wa Maroko. Ezajiri juzi harumu msafara wa Suedi. Nga sina mijarada mijiru. Wandu wa nunguwa fikiru na mna jemdada biswadi. Sheikh Salim mbeshe risala. Manama, tukubwa durudini, ele wandu wa ukaya, wanu kawati hukuma, kama nga jujo lewa na nasambi, wakama nu wa hukumlo wa wandu wa rinda. Sha, kawati namna wa jujo lewa hukuma ya Ahmed Abdallah Muhammad Sambi, wakama Ahmed Abdallah Muhammad Sambi hafungwa kisiasa. Afunga mana damu kangu onehokaya eka gebonze umsaja jawunu nezeno gozen kazenzo mkinishiha jehevi abdala abdu hasani kaungu pirizo ka onehokaya eka wanru anunga ubonze kejajo mkinishihari wa sileza obandra wa silivani yone sha wafunga abunge abo kakati hukuma kakati hukuma sezo mimi nazona ambe gela kumeka wanru anunga umadwamana hizo wafanyao kaa Handani kwa dhulumuwa kwa toro. Eza kadavili kwa hinio mbaba wawana. Eza kadararu kwa hinio mkufunti wa ilmu. Ikao hakaongoza wanu. Ye warejeza harumu silamu. O waka wabenyewa. Nano watuka wabenyewa akawashereziza huwajalidisha. Nono watukaya akafanya ye warejeza. Izozo tipia zika na Ahmed Abdallah Muhammad Sami. Manama badrudini. Ila vimuo. O wanruwanwa ilewezo masusu ndo wanruwa kisharia. Ika do warezetewo hakuyu. Omdivelewa wa Ahmed Abdallah Muhammad Sambi. Ye maudu watijomba zini urambi warifanya. La. Zinukere rambi warisise. La. Zinurambi warireze. La. Na ulewokaya azali Uthumani. Harengeti hatu hanvulu. Gufanyo he amdea haa ikao hawarele. Mavubao wambalilia hapo kwa emaudu njo aminifu aminifu yuka emaudu ekaaza alihazingatana mo basi emaudu ujo hana za nungozinu javibu na iyo haki ahe ya uka wakana mdungene povare ahe kelka suweni hene povari ya sha usalimu ichoste hilo shange ni povari ha ukaya Lazima niko povari, ngazali Uthumani shaya rumishio sunimu wa komori. Eke povari nuke turu misho sunimu wa komori, ilazimu ya jitamuke, shakeja lazimu ya laze, na ina madame harmia. Aboge, do uriisa waluha manda o, wanvika mgo una wana, wanvika mgo una nroa ume na walona wadu wate, kabia hamada hini, ya mzulumu yansi, ya mturu yansi, ya mambu ya hao, ya wawa na hao, wajewa boka wana hao, wadulimishi hao, au kaya izo wapatao wajoliwa hamba kamata dini tudani. Kenao kirisha usalimu ya rendo wana hiyo sinai, ya rende mazama na hiyo sinai, na ina madame harumia, ikia wonge na mvuko, nida e, nido wana, eka wana leongo wani, uwa kresheleziza madame harumia, uwa shazasha usalimu, ukaya tinde na mna inu, na mwifazane sinu obani kaundo ya wasuili. Tenogozo katufa nshama na Badrudin, izoele wawo, hainulo na dosye, ikawo, ujiniko, ukaya e dosye yu, yo, ya kweli, karakse hata marabo,
zesene zingarero banga nonda umyezi ngukati mara ya maudu garjo kuta jia ukweni na uvenufu uhuswa zitenda za kifuja na zitenda za peuzi radoa na hiyonsi ni madoa na hiyonsi inu maudu na kavati jwambo kaya zinsabandrende au ka enge hambara jiwe kajaji kajajo jiwa au gea kajajo kubali yowe mananya manama badrudin yonde elimi mingi onao ya masalahi mazali muyano no krimu ya ti no urende ti nrushto ni ruma na badrudini maraba minji mreda biswali hiwa chukubalu paro wa mbaba chenko ranzi da iho montreyo ngalaza tukufu wa hey Facebook FM ngarengesho bashinu rumambie no kana e, matangazo hey Facebook FM wanu matangazo democratic ya unafasia ikao kajawami ya siasa fulani hauja nabu fulani ngarambao ezi tuhenda nana ezi jiriyobo ntiju jabu ya ukana karja paro ziia mruwa sirkali ya tipare harumu mpango hatunu wa uparabanu wamba izwe kaundu wano masula redoka na wanyanyasi vanu waka udafi yezi vanu rekade manyasi damiri homjuninisi kau mimi wami tido mpara ema nyasi sedali wanruwenji wa hezivanu woko wujo upara shei kaleo ekaleo wanrui kaundu wa wani yao yeyezi kwa tu para kena ujo kiri kiabo inasibisha wakana yesheni hatu inu sheni ya opozisyon inu tia opozisyon raulu arma yezi rautu arma yezi ujo juwa ya pare ya jitamke ya bu wanru alone rewa wanru alone rewa ya wakana ila sheni ya opozisyon ila ya sambisti, ila tijida wabi, haina mdugujo juwa parebanu ya jiamu. Eka mdru atobala nrabo ngondo nizo. Haa, ngarujo mwesheleziza. Mdru natopara ya mbezo sirkali wafanya, wambeze ndawo, haweleza wakumurata wailewe, shana tirenge masihu, harende mtana, hauharengo mtana, harende masihu. Manyasu ripara, salamu alaikum. Ae manyasi ye mausuliano ya unguha, ya bu, Ngarjuta samaha nyoanyasi kwa ngamriparao banu rejeze e anteni ngamanyatsu e ka ngarju ya ripara e makatianu ngarjure ngamanyatsu ya ripara harmanzia za he ye interneti ngarjube anteni ripare e manyasi ikaunde ya ripara banu samahani manyasi kwa ngahunula ya uriparao banu dakika nyo nyasi mliparao hunu dakika nyo nyasi mliparao hunu malaru mambia na kana dakika dakika nyo nyasi kao ngamriparao hunu dakika akala ramambia na kana ngasina wanyanyasi kaongwa jundao bonze wanyanyasi kaongwa jundao obonze asema wanyasi kao bonjour vous êtes bien sur le e bc e mawasiliano ya unguha ya baba sainu ngarjorenga ya mawasiliano ngarjo ya rejeza hunula ya faransa ni ye makati anu nga mwanyasi kawa haripara ye makati danwayo. Mwanyasu ripara, salamu alaikum. Alo? Ziya internet ulunge telefoni. Ziya internet ulunge telefoni. Pardon? Ziya internet ulunge telefoni. Oui. Ziya internet uishe telefoni basi. Ah, si, si, si. Ahenga, sida sina ndovi kwezi? Alikrani, itu. Nam? Zia, utishile internet, wa mungo jilatu. Manyase, kwa ndo dodo nge telefoni, internet, wa mungo arjo latana? Oui. Utishile internet, zishile telefoni bas? Si, zia. Nam, nga sida sina ndo? Alikaran. Utishile internet wa mungo latu. Na bamba wamba izi ya nangwa ishiliyo. Utilunge interneti. Zime internet udunge telefoni bas. Sipo wa. Naam. Ngaru ishiliyao manyasa alikaran. Wala mungo
kaya alikarani na wanwondo wa hiba na miparo alikarani shakuja shina wabuba wa muji wa alikarani ya zaliyo. Hurumishi harma ya daula huzu kablu harma ndrogo za huza huza kablu au tindawe? Tindawe. Ayabo tindawe. Ayabo liho kujaka na zomana za daula. Kujaka na zomana za daula zinu. Yabo kejaka ulazimuambe alikarani hauka dejango jijuo. Ya ukana kujarumishi harma ya daula. Kujaka na ze funksio zinu. Yabo se pala peni ujemplike. Shakuja paru mishi harmaze to mana hizo. Kujaka harmai wizara ya mawasiliano. Kujaka Komor Telekomu. Kujaka na zomana za daula. Yabo wa nruwa ujua kwa miupero wa Badru. Nekanga po mduwa mbwa Badru. Javo kanga po mduwa mbwa Jae. Nga po mduwa mbwa Msaidie. Nga po mduwa mbwa kama. Ani ekawa kwa tsarmai hezi. Hmm? Yani mimi Tanzania ni rongo embavia hapo. Endelea. Alikarani ya vungulu mjini hao. Mala kajadwa hu mjini hao deja. He, izo mdru zisa. Izo mdru hame na mna hiyo. Shawa kajambu hapo miuparo alikarani. Kia hapo jau. Yapo yutu na mna zenongo ziko kaya. Bokongo jijuwa kwa kujarumishiha. Wanungu wa juwa kwa kujaparo kwa mwazama na za daula. Vala, yapo yuzo kazi jau hu kazi jau husu manyasi. Nga wana za hamba alamu mpango au renge mroji. Yo haki yao, endelea. Endelea. Na ununga juu roka ya ritike wa jeni mbrati kiparo kenta ajipaswa shahi tokawa nusambiha puwa hasi magura likuna. Shanga juu roka ya azali uimru linu karaika unga lijuwa uhali ya hana. Haukala mime zambao nino wakati wa azali ya patawa ya njia harumai kapo. Tabo tika anfas na he. Karmo jeishu wakati wo. Donku Ganele wangu kazaliwa imu mara. Leongu hiyo sambi, hajehantu kaya kabatu wakati sambi ya zoka hayati ya kebo mze, rekange Faransa, rekange Marekani, buweje keko mwara. Hajehantu kaya haina wakati sambi ya zoka libro, ya bo azalika na uparo wasu yu 2024, buweje kea mbari ya depase 2024 ya. Basabari, nutuwa hii. Hasa votile konstitusyo pia? Mwamba ukaya sambi hafungwa, haukaja fungwa hasimamu mali na msubuti mwamba ukaya. Ngarijuwa uka azali humfungu sambi, hauka ungorio, havu haka ukasi hawiji, na uvuluma, ngonyonyo esi, na ungaze maliza hatu yefanye ni safara yae, ngurio sambi. Kavati kisikilia wala bonjuru, natongeza sambi hafungwa, chuti ukaya azali ngurio sambi. Ngezi nabasa inu? Wa Komori banda wahisi wa jwe mabidi matukufu wa diplome wa armaze universite nkuza widzi na urejeza lingoni na udhulumifu na umavuona haya na nkalizibo juu wa Komori wazijua zimu ngezi lansiloni wa Komori harume masukala yanu ngezi mali za daula za rengonu wanruanu wa Komori wazijua wu wabulio wanruanu marengweni nge mazoma na washaria mahususu hondo wa raishele zizao Sheikh Salim Mrumdu hazi amba hasomo. Hamsa sola watu. Ujua ikau hakanda ene majiju wa kurde konti. Ya juan ruan. Ya himadhulumuwa mru jaubas. Manyasa likaran. Shatile waheze 78 milyon. Walama madru. Uranu. Ngabonu weka o. Yungu shanga zambabi. Eka hamadu wanruwa sharia. Wanaka hamba wanu wa sharia wa wanu wa lunga wa sharia. Na nuka kabati mungu mwanaya kabati mahindiko lunga sharia hama mbe na muzi. Hamkaya mbe kaifungwa baba hanu ya weyo kaijuroha. Badeka umkaba ya ufungwa na hii irohwa. Aweka umkaba ya uka ulemewa halafu ivuru irubuwa. Wado wanu ikawu wa lunga sharia mbe zini amba. Ni haswa. Wanungo sharia ya botena wangu wanrika o kwa tuwa pliki hindo amba usilamu. Sheka wangu angalia haina mbabaha nuambloka usilamu. Batuotu mboka wangu wangu wendo kinyume ne sharia.
Ebanga tu kamba sana shangaji, sana ramba sinsi ya shislam, ujumbe na wamuto kaya yake sharia shamba ari. Shikamta hashido mwenye kontiju hapu, sharia shana polemo, wangu sima islamuji. Na hizo pili ya gazijao hapo ya tamaskini, riri hili mwamu usilamu, shaka karti na usilamu. Halafu leweka hamboka na wangu wa sharia, eva wangu wa sharia wanunda wa, haukanga mjoka ya, jayahi madashati, yeti ulewa lazima kinuwa sharia na mzi. Kaila juzi tuisharu wa bishayamu, haukani ugulunga, senga msio senga. Kwamba ukaha kubali, ukaha hibi, hakaha fungwa, ni mana hakaha fungwa hibi. Yee hapu kweli harumusi ya sharia, ilazimu mwanadamu ya waha hibi, hata hafungwa, yende ya exerce haruma, yee guvernoma, weji ya mbari nge ministri wa mahakama. Endelea. Ya mwende sharia nge umesoka yesi nsiyo na sharia, au kingika na sharia, mweto kaulazi mwikeba ama mpeseka mfanoazi, nika hampangu weyo majaya mbaba hano. Hata usomesa ina mbafundile kwa liyamba asomo. Yadi mwambie majornalistu kabaru mifundi wako. Na vanule o mimi tijuhanda shadu ambile wangu wangu medimisilu kabaru mide na usomesa uhiba. Elezandro, usomesa wangu wangu uhiba, kana ujua ambaku wa hukumu. Kana ujua. Hukakaba na mwizi ya hukumu mwizi. Na nile wani madru, kavana mwizi ya hukumu mwizi, nekinyume mwizi ya ni wakati ya hizi wa, mwizi wano kuhea. Mwabu banunu. Mwizi ya jayama da shafi, kanoparojenda hukumu wangu wao, mwizize mlajao, kanoparojenda hukumu wangu wao, umari, wala ya kensi ya rengeze mali, zahe wakomori, haudhulu munusu ya wakomori, nilea hudimari, wati meduka ulima hukumu mwizi ya hiba, haukaedio mwizite zangu hibo. Amungi yako na kera, yosulambo kwa wangu wa sharia. Haukadeja yensi, haukadeja. Haa, sise shatudo karambe, shatudo karambe, haukabanu. Umi ya sharia, haukabote sharia waya mpersonu, haukatushe hukumu. E shatudo karudo esheleziza, e shatudo karudo esheleziza, haukaundu amba wasomo, wajatoshi rumia, na banu, njinga eti sawa, na utusoma, woku alinga na mrujua na utujua, ya bwende mana resheleji zao nruwano haukana, uungu wa juwao, uungu wa mbasomo sharia, uungu wa shirumi yao, mro na hii, uungu wa leyabu, uungu wa shangiri yao wezi, uungu wa juwao kwa unruwa nuwahibi, ya bwongo haruma khatuari nziro, rahana wa nuwahiba yao, inde mana ikonga resheleji zao, wa nruwano, kutuna kayo yonde devari hatoka resheleji zizi, manyasi alikarana. Nga mjuhambia hadithi mwana matadro. Nga wa hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam, na ndaukaya, وضع العلم على غير محله كمخلد الخنازير اللؤلؤي. هم دورين علم. يا ينسى بابا هنكاو كاي جاميريك. يوسى وصى نمرو يارينغا بورومبي علي بازا تحابو. إكاو بابا واندو وشنزيزو وانغو واو وانباوالي وانغو وشاريا والله العظيم يوسى وصى نكاو رينغا بورومبي علي بازا تحابو بادرو. مابوي يوني مانا يوني مانا سواليج watu wangikawo watu wawo kaewa umba randi mwambo yu mwambo yu mwana swali hijaye ya tsuwala otweri nezeto mwana alonizo wakanga rujoka na swali hijaye kajahunde diplomu ya uhakimu ya juja wakanaaru mwe promosu yahe wanikuwa atestasyon shako janikuwa ya diplomu ya doktora ya ukana ya ukahakimu shaha jaha nomi wa inspektori banda haja ya wizaraja hundu kawale fanya erweri hatola inspektori hanomewa substitute auprès de procureur général ikao hende hafanya ufiti na nanrabo hakaze procureur akayabo hende ha jusa delegation mjini hao ili wende waone president haramno me procureur inde mana ya na jeo haramno mana zahe relezenro alikaran yonde mana ni wabia ukaya ikaho mbamu ando weshelezeze wangu wao balabo hashari ya bungo rengwa ilmu yani na kungu kwa dhahabu uibaze maburunku. Njamba wa maburunku wa ukao zozi umbe za mbami mienzi mungu na mienzi mungu amba uka ala kakamana bani adama. Sha, ya kwa msobo mungu mba vahani yao. Marabani njima nyasi alikaran waji tamka almadiri mambiano kana tika ufikiri kwa ulando la alikarani mwizi mtukufu. Sha mwajali ya hajebe hamba yoparo alikarani sha tindae.
almoda paroka jeshisha kaja paroni kiwa mikabaye manyasa ari parema kati danu ayonga jomnika omrongo manyasa ri para salam aleikum allo allo nam salam aleikum aleikum salam wa rahmatullah nga sida sana ndo bikwes ni mwana sultan kijiwani mwana ma ya korongo yangu adikara ni sio haba pia endelea hizo njoha mbakairi wa mbakairi wa lete nukurusini za huwe juhani kitadiru kaya katushi ya mwana na kwa yabu haa nungu za hati kwa wana mwiji ya ando kawla mwiji ya kumu mwiji shaka nunga kwa nungu ilo epota etare hei baki etare hako baki niko uke uta ekriza ndogo cartons za écrivain manyasi écrivain ho hule ngwaja liazindri zambao zinu ngizo harmaze mawasiliano wana ba cartons za android hinkado zinji haukazinu ngari zambao ngizo harmaze interneti ngwaja laba sayo ngoro mo google ngoro mo youtube ngoro mo jau ngozi pariso o one one ikaoru azukurban na sirma mbiano kananga sina mijarada ya wandu zaidi ya 40 50 na waranda garjuwa site haina usikuwa rujudu wa site, ema zina hao, zemonta wahiba, homi jini hao. Sheikh Salim nguzi juo. Jaiwa madasha mfi nguzi juo. Ye muhuwa ya turbinale grande stansi nguzi juo. Ye muhuwa ya kurdapeli nguzi juo. Ye majandarmu, ye muhuwa ile jay, wa ye jandarmeri nguzi juo. Uwanruanua balili ya raisa medadala Mohamed Sambi, ngufo mfungeni. Na ye kurde konti, kwa jashundo parisa, namna ya usite, rali kume, Rali shirini, sambia ni kiwazo. Azale sumani wengu zijuoka na maundi wahe. Wanuahiba zemali. E zemali zahiba zinu. Zinde zuka uka maudu zikawezi kajala. Manyasa. Ali sultuan. Azali eka sungu zijuoka ya hata wangu atina. Azali kusutene uwe kutegir la realite. Paske iwe na hengu hibu. Oka, njama kule kwa makasa hafaya nungo, shabu kwa yungisa kwa ya bizi, mene kwa nisa haa, yuma kisa jabla ya bibao. Haono kaya, kade lo, abedu, rangiriera, opia, ni kaya do wakara, yungu kutunga mkada hanyu, uka wadu kada mga wangu, aduwa regerele kwa haa. Yungu kutunga mkana nisoka nungo, jiwamu vande, hasta que el tacto para llevar que una gina y a lo mejor ya haré de cobertorino y a insistir. Yo me quedé con el niño. O cada uno de acá está bien casa arriba. Si se va a salir, si manchino está bien casa arriba. Yo me quedé con rengo, un cadáver, un cabal, un guare, un cadáver, un cobertorino, un animal, un cobertorino, un cobertorino, un cobertorino, un cobertorino, un cobertorino, un cobertorino, o cara não vai com a chuva na linha da linha também antes de passar na curta na janta de bico o ano está cansado e carbura e cheia que carbura e arma em si agora tudo está a grandear o cara tem só o livro para isso não me chini o de carbura e tem um dos outros cansado até chove o de carbura quando o carro anda de água depois de azar em que o carro ir chega o ar de baixo do carro o agropole o cava é só lá o foi a gente não desse só que está postando isso mesmo está para mim na sua batida desse mês o rapaz o dono da batida armante para desse mês a boca tinha as quatro baladas ele ia por se balade o ele ia por qual fez e o rapaz se o acabe ele puxa 34,000 euros e o rapaz o lugar o haja carne na ele puxa 13,000 euros não é da polícia. Você pode dar compro de rien. Na via de si, o ia fazer, o ia, ia de qual o gosto em si, na tete sua. O normal, o que é, o juro acaba de ir, o juro. Me parece, me parece. Me parece, é daqui minha. Manyasi Alikaran, que é você no banda Alhamadi Loli Hisa, liwasu ili, liwasu ili daraja hamanda inu, esha lazimba na basa inu, hindini, eizo, za lazimu zifikiru wa hindini, Eulio habasain, raisa medabdala Mohamed Sambi,
asawa surishwara madara jahamada linu. Elas esha lazimu hindi ni, ye mahakama abasa inu, ezo kumoro wabango ni dawu hindi. E mkomori, mkomori, bandi asawa ono, e mavamana, wawedzi wanu. E mijia yo, e mavamana wanu. Mm-hmm. Si c'est le bon, le pas de cotisation à mal et ma faute, il y a combien de cas à vous à voyer au prix à la tasse unie. Morodi, ma faute est à MS50 sur un mètre, et ma faute est réactive et une rapide. Il y a 10 mois pour aller à l'eau pour voiture, j'ai répondu le bon, j'ai ambassadé le bon, puis il y a des fans de petits sur les doigts. Marava menji manyasi ali sultani wajitamka ngarjorongo mlongo rinke manyasi mdwaji manyasi uri para salamu alaikum alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh berzamasi wa radhi sura sena lewekezi bana waziri mazi bana waziri unamrongo harmo mpango watu wale weni salamu alaikum wa komor alaikum salamu Ntani uzite, amba vale, yani watu wakiliambeli komori, kwa uwasamini Mungu, waka wasamini Mungu. Ah, izo tishindu hambia. Haa? Tishindu jibu sualalu. Mananeka wasamini Mungu. Mm-hmm. Ike lazimu wambriye mwezingu wariye rechiyama. Mm-hmm. Begu waone spiki, rimoru sasa na uwali wakangi. Mm-hmm. Amba wore nge Kur'ani waiti ya najisi. Mm-hmm. Na zintongo za uzikiri, wanwemba wakile zi ndume za handa za muruni. Na kulayo wate sikao, mm-hmm. Ikiri. Babo samini, amba wawo le madwamana, mahakimu, wakomori, mawaziri, raisi wakomori. Mm-hmm. Mare neka kwenu wasamina amba kumwezi. Wasamina amba kwa kiyama. Wasabinu kamba wasidurumu wanasi. Ike lazimu warungwamba ha, narende toba, belizamu. Mm-hmm. Eme so neka wasidurumu haraya. Neto wakarungula mba wafu. Eske kani kwenu wa wasimarai ya tuena haruma zitahatina zaurale nesaula zo, zariba zo. Namna jeje? Namna jeje. Mm-hmm. Bana pale mkomori uwezi la bina gore. Mm-hmm. Amasa mtukuba namba wasidurumu. Bema so ahiba, au afiwa, zimadizila zulumu, mm-hmm. Masinarenga wafiga ahima sadaka, wakatikamba ile dezinkuli za umoro wa jahannama. Afantamu mwambia shehisari, na hika kwenye swala hisano aziswali mu. Mm-hmm. Asiswali hasibabu ya Mungu. Mm-hmm. Na hukuma asito asito hasibabu ya Mungu. Mm-hmm. Ambie mezingu, alia na uvana tulala umana bangwahula na sibiri. Mm-hmm. Wala azalika shiri mprotoje, haruma ni kaburi lahi. Wala nafuke majeshi pia, amedabdala kana mambesene. Aere kaburi. Watu mtoto lejo wabwanta na hima wabwanta si wasifini. Wala, mm-hmm. Masti wa shesali mkasina tamesine, kasina tageshi, wabwona mre mwezingu, are azma ikamba ito mkalishe mwezingu radi, ikalishe na tumula damu. Mm-hmm. Wana kasi mkalishe azali radi. Au fulani, wae kashindi zukyo kumuru wa jahannama na hote na kazi ya dahari. Unu, ahenda hawa turuwa mbaishitaki kazi mamunguri. Ahu kasineza mbaishitukungaji. Babu na mbe mezingu, yodi angu wasia numbao, nuwante na wafu wa mdulu mwamba wanahane kiyama. Basi nane tuji nyumba zuwa zuwa hakunu. Mana mm-hmm. Nyumba ya hunu, yoyo kufanywa hali. Beya hobo, mm-hmm. Yoke kuna pesa, yoke angema, zampazifanya. Marava mingi manya wari paranga jure ngomdongo rejezera nzida iho marseir. Mambia nukana garuta jiao uanruika ondu wa dafinyo yeezi. Ngo unairusa ya upara harma mipango ya hatu inu. Hau wa upara ili waji wafanye majadiliano harma ya mipango ya hatu inu. Hukana mambia nukana inti sheni ya opozisyon hau ya sirikali. Shainu sheni ya huwana anti haina mdunge ahaku ya uparaba anubahe ya ambe izu ya onao maslaha. Harma suala, hamanda linu. Inde manaika o, rombeno kana, rikana wanyanyasi vanu waka udafia yezi, wahibu kama habda shaitwani. Ima wanyasi damir ranzida ihonisi, ima wanyasi sedali, nana wanyasi wenji waka uparabanu, wahezi, wahibu kama habda shaitwani.
yabo ngarjurenga uwa parao ngarjurenga uwa parao ngarjo pare ma auditori wa hatu nane maranye ikaundu wa parao banu ngarjo warenga karnauzi ya mdu ya tipare ekamdu nguparo ya enesa ze fikra zahe yu haki ya jitamke harma emi pangu ya hatu indi manaikao ngarjo behente ni patie rinike tonto na udoli ndi ya emanyasi sagafu ya jari ni ke wenji wa maeleze makatiana. Naam, fukiba dridi. Tonton, salamu alaikum. Alaikum salamu, naam. Ezaleo tiza majini nge lazimu o mazetoani. Tonto zingare anteni dakika nzima, zingare anteni dakika. Manyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salamu. Barazamasi upapa kafene oli hunu pari, nga wana mbrongo. Mimi kada ya hangu. Mm-hmm. Deo kaya mba wando amba wakainu televizyo ya pozisyo. Mm-hmm. Ezu minanzo na mbeva nunga kumrikangu hemleye ezina paraba nunga mbaku tumbenda. Yoni mana randuru uzise, rikada sinawa nyanyasi wanu wahezi wahibu kama haba ya shaitwani. Sina, eka waparaba wanu miu wanikuwa katindro. Wujo renga dakika 20 wanu, beishe miu pula magozi, shami uonesa ya ukana. Wandu wandu wa hili haumzima ye 1 au 2%. Wawaniawe serikali, wako rongo wabanu, miu ujofanya kusuditi wanika omrongo. Waka wenji warongo wa mudamu injindo anrondro ili wajiamue. Lewe inu wanru wawu wahibu kama haba shaitwani. Waelewa ya ukana nguambao ndrabo. Waelewa ukana imenshenga wa madziro. Hau kwa tina zohamba. Hau kwa tu wanzuwa dafile zendefandablu. Ani hau watole mewane sirikali. Hau nguambao ukana banu nguwa waoche. Ide manaikao. Ngarifanyao apel. Wanru wa sirikali. Endelea. Mm-hmm. Sehedu karo ya avu, mwa ugure mgea na mbongoyo, ya hungu sa merealite, kwa ngeo na nyongo, ya ikandaji mwetu alatena ya mwanejise pozisyale vami ya avu, ya mboka ya ebu andu walo nezi wala wa aminimu kajani minu. Eba wanada mwamba mwondata demilitransi. Papa kafenol, papa kafenol. Oui. Zelera razambao zinu. Yestafu ya hei sirkali nga jundwa beti salamu. Mm-hmm. Zelera zambao zinu. Oui. Wazir jaye wa Hamada Shamfi. Mm-hmm. Ujopara ya prokureri wa hei jamhur. Oui. Beti salamu. Mm-hmm. Yende ya jeleze. Oui. Zabari hindi niye zemonta badru. Mkalimani wa hei parti juwa. Aba mambu izo jaye wa hamba abu. Oui. Nga mambu izo jaye wa hamba. Urumbe matongo ndungo. Zabarini ni Badru Mkalimani wa parti jua. Si journalist wa Facebook FM. Mm-hmm. Badru Mkalimani wa parti jua. Bahari tamba sambingu dhulumiwa. Nowezi wa dhulumu yenti. Ngwao honziani. Owahiba ngwao honziani. Ye ulo inosa hafungwa. Yabu unio jaye wa Hamada Shamfi. Mm-hmm. Yani kwa waziri ni sambi. Mm-hmm. Yarendwa hindu ni sambi. Lewe inu bo sambi ya dhulumi wao, ikao minja karmezi ya sambi, nja lazemaliza sambi hamandaye, nja hundra waziri hamandaye, nja niko direktori hamandaye, ntina mbafaida na hundra na sambi hamandaye. Shanga muambo nrongo za mru dhulumi wa raia, manda muislamu, mbaba wa wana, udhulumi wa. Lewe inu jaye wa Hamada Shamfi, direktori, Komor Telecom, jaye wa Hamada Shamfi, waziri, Jaywa Hamada Shamfi, depite, ikaw izu otukufu wope ya mnika sambi, tindami, tindami sambi natumu hundathumu unwala goroso. Nga mambu kana mandamu islamu gudhulumiwa. Yabo Jaywa Hamada Shamfi,
gunasbisho mkalmani wahe parti jua na tuparo yenshi na tuparo avoti nso na carte jewa madashamfi gujo para procureri ya ukana katuhana engeti kanzali tujo mto mazo manazahe katuhana ukana zinambao ndrabo zabari hindi ni eze information baduri ya zamba ozilo kweli eze monta exact watumri ya zijua ekati procureri ne juge d'instruction hali ya ukana yeye hali waza ukana kamli ya ukana zise wa procureri ne juge Shazamba emonta yinu ila wa cour de compte. Ila nasira andi so zamba wa cour de compte yokana uwanruanua ishiliwa. Uwanruanua mba jau. Kamli ya sejasiha. Huma hakama. Leo yinu sirikali piongo yabo. Leo yinu nga nasibishao mkalimani wae parti jua. Papa kafenoli. Ebanu nti hatu kwe linga sina walezi. Ebanu anzali kwe linga nadalao. Endele papa kafenoli. Endelea. Na vana ngavo anko hanzo o hanzana mbezi mbezi. O hanzana. Kesi mbezi nita mishawo ndago ya kaya wajikezu ka ngodasa demonstranti. Hamabu an hamabu kwa tujuo kaya wanada mwenye dhula la hapa ha watake kajuma. Eba banu izraba ukaya eske wangorua amini miezi mkutaza umiezi mbure leto. Okendi, wangamanda wajikaza katika na mitiransi na avu, na mdugulu kava na avasa wanata wafati nulezi hujua, katiruma nina we. Alafu ona, ya mdugulika usani. Utuka tiga midisini mina mzewa hango, upara mzeka kutu mbe nipa na msami. Ikabisi ni mbunga na avu na mbopo lesu mpetirika utraba nula meri, wesu zinadiamu. Ni na yote sivika tadiso jau hamti mambio kaya akoma za nikofa na ungo ya bomizo ale arde nyende za hanguma de maubi de samudi za hana mbio kaya ya bongi ya bo nga mjo nga mkari mbo kese nga mjo kakota ite mbo kiso da hodi mbo kini nabisele la kutamele za zine zine jete mbo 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 juta mba eka tunja mba unone se taji baka mbo ndi no da honi Sama etaji nda hila, usesi mwetaji ya batima nda hino. Batirubi, riva na digo. Sinijua takuwa mkile katuwa zuri. Sinijua mbendi bada siliki ifati nzangu hazini. Bayi wanda hazini sifatiparano manama. Anamboka kamuzi, hafari. Kandarati betizi, wino huo horende. Ya zagaya. Sobobobo. Kamuzi, hafari ki. Ani. Kihumbiwa. Walimri ya kamistano, ulahalaka. Anabaka kunjuka, kubanga mungu mkwadao na mlilo. Iwe nadamu samanda wangu. Nesubu kama kwa kikazi, kwa malaka na kumira jesu marongowa. Halakule huo, anadamu ambaka trezida wa kamila runisa kumura runga tuandani, hanswa ya huo. Sida buka tuandani, sida buka tuandani, mwanyasi. Papa kafenol. Papa kafenol. Sida buka tuandani. Uwasaya wa himingu ambao kaya ya wewe mdu wajua. Wangazi jamba ukana Wangazi jamba ukana inurojikomeo yu uola. Manadamu. Manadamu. Raka jati mandamu esaikao yoka jibiwa. Wakati ambao zembizahe hamande wakati ya kwamba zenjemazahe. Lewe inu ranzo wakati wanruanu. Wakure makoti. Wajusa makurnundu, wajusa zifuba, eka wamba mesole ministri, eka wamba excellence, eka wajuma rengwe ino jisuwa ze plasi, watu waze milele. Halile wenu watu wamba wezi, watu wamba nga muhibao. Papa kafenol. Papa kafenol, narrejeze tonton wamrongo. Tonton, salamu alaikum. Na wa salamu alaikum salamu Nibadurudini Yedawla Sirikali pia ngewishili ya ema katiani Ngewishili yao Hawkaru mwambia na kana Ritaze kama mbonzi Uwanruanuwa nti pia wako mwanunga juwa juwa Ngarjuwa sisi mafuto ya hao Nemiji ya hao Uwana hao ngarjudu wa waona Ka wandu wana huwezi Wandu wana hema zwalimu wa hensi ya hatu Humarengwe ni ngarjuwa afish Ngwaridu nga wabanu pia Wahimi wanti pia Ngwazulumu wa Rais Ahmed Abdalla Mohamed Sani Bahari wamba ukana hafanya faux au usage de faux et détournement des fonds publics. Harmalis wala la histoire économique.
wararia yesharia. Wansi pia. Na hunu ndao wao, ndao wao, ndao wao, wandu wararia, wandu wahiba ze mali za hatu. Ngamu usomebo ntonto, wandu wanodo juwa, yuka nangasina zenyi shahidi. Doktor Humedi Msaidi. Aundu diplomu harma universite mkuu ya Widzi. Na udhulumule toifa. Na uhuzaze ardhi za hayonzi. Harbise na Mwenyezi Mungu hambankali zibo juu. Amba sha kabli ya tonton ngarejeyo mama za Dakar parama sha arjo mrenga. Naam. Harma le swala la stunt economique. Dalil la funga sambi. Da zinomba kwa fungu sambi. Doktor Humedi Msaidi mwizi mtukufu mjini mwani ambude. Ndio ha, ewa halingana zilingana na yango ambo ntonto au lazimo mjumbe wa mrendere sasa wadaza ah anta jumai kwa swali ahibi milioni majana matsanu na mngomirandaru na mfukare milioni majana matsanu na mngomirandaru na mfukare hanisiana dynasty Kasim yabo jerumbe matso maude kango pro procureri ni hakimu wa matafiti, shauti sidiwa za wakana zindri mambia nizo, hukurde kwanti, raza jasiyo mahakamu. Wae wae, Dr. Humedi Msaidi, mwizi mtukufu wa mjini mawani ambude, haoni kwa sertifika ya daraja ya juu, na widzi, na udhalimu, na nkalizi tena boju, na nkalizi boju, haukonga zi ambo kana nkalizi mali. Harumali suwala lezi suwaza mwali. Milioni majana mane, na mengo mfukare, na nane mapesa wa shikomori. E caro sulla Rahai Darubini Ah Fazwili tonto e caporo Darubini yamba Fazwili Ah e caporo Darubini Fazwili Garaje hiyo Dr. Humedi Msaidi wae wae mwizi mtukufu na nkalizi na ndrabobo juu homjini maoni yambude harmani sola like Kennedy milioni ndaru mapesa shi dollari 789,880 769,880 francs comoriens. Docteur Humedi Msaidi. Et quand j'ai docteur Kamali Souef, moui dim tukuf, nan kalizi, na ujawiri wajou, na ujiwona, na uyar mahiri, na umavumari fa katu uzulumule toifa. Wakataka directeur ola diwan. Wakataka directeur ola diwan. Hahibi, miliari nzima mapesa shkomori, na milioni majana marandaru na mungu mfukare na nane, na majana shenda na mungu mitana na mfukare. Harudi tena, vanu ya kaministri de finance, wae wae, Dr. Kamali Souef, mwizi mtukufu, homjini mitsuje ya hambu, miliari mbili na milioni majana marandaru, mapesa shikomori, za tawa, za hebu kama haba shaitwani. Nomji unula wajiwa nji? Ah, shangari chukovumbu, hapota singari jao. Docteur Sadali Sechehan mvuni ya bambao ha diplomeo harma universite mkuu ya Widzi na uchamfu na uzimbifu mba na ujiviktimize izo yo kejanzi wa harma diplom kejanzi wa harma diplom kejanzi wa yongu jojo uye njezi yo mansiyo inu waji hanasbishi wa na milioni ahibi milioni mengu kumena ntsanu ya si dolari Haridi tena harmale swala la Tanzania la huzae kalbu sumara ya hentia hatu milioni ndaru ya shi dolar naam ngarendeleo doktori mlajao homjini iwani ya mitsami hudi doktori mlajao wakatakana le shirika la Komori Telecom miliari nzima mapesa shikomori na milioni majana mane na mengo mfukare na nane na mengo shenda na 987 francs mapesa shikomori yawe ndo la uzaza fili na zuma dae mlajao dae mlajao kukatambu kushanda ibe zuma za poto na fili ya mtu
Shangarendeleao, ngarendeleao. Doktora Alikaran. Doktora Alikaran. Hanomewa harma diplom ya widi na udhulumu na urengesho wa tujanisho. Banda kwa tushido janamba hindu ngwarengao ezavehwa. Hula wanane kurde konti. Tindami, de kurde konti, botonto, milioni mengon fukare na nane mapesa ashikomori. Na hunu Raisa Medabdala Mohamed Sambi ngemfungeni. Tontonga wana mrongo. Ngujo yeza khairi ya ritone mafujari wangu Awaraka Nyesi mbua hafadu fungisambi no wasa ya Surtuna bela bihaswa ni mwakumori Ujimli kufu hao Nikamu wafungu wa mbure na bowe zingu onzeani Mbua hao no siyabu mnyawe Nezenugo izo Shaho anzara bila lamina Zembali za hoa kumori ziru gazendo haru manjipere Za hoa nguwamu hojimli kufu hao Nuhuwasha hao Hainema hanu wanja Riyadi ya huso na noze mbu za hoa kumori Nyesi mbungu so wanaga kandaka Kole wa kwa zara bila wami, isha mbwa utaala. Na haina mwikano ze maliza wa kumori zimu. Atoma mboni hae, ufanya hapa wana udurumu wa kumori. Ye mba yu yunge tingu urahara. Ye mbeta na keka mkwa venda kasa yu, hojimlifu hae grupu ya wezi wanu. Oharumu ula, mkisara wengu tuwajia matumuli. Zingaranteni tonto, zingaranteni, zingaranteni. Tonto zingaranteni, zingaranteni. Baba sainu, liele yu beti salam. Liele haukana jaewa hamada shanfi. Mohamed Husseini nana wajau belu warengana warengana makatiano hakana haina mru kutwamba ndawe manyasuri para salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ngasida sina ndo because ndawenda ndazemona ndo lihab ndazemona ndo lihab runga na mrongo harma is a diploma za nyimeni ma doktor wenji makatiano harma yensi hatu wadungu ngwende liao ndazemona ndo Ya, kwa watu madoktori, oma doktora. Ewa. Abo, izana kwa sana kumandie, usimata wezi watu kufu. Ani, stadi. Andamu wezi mbungufu. Gaona mrongo, mjadzemo nando, gaona mrongo. Ah, akaya msaidie, msaidie mnade bongaza. Doktori msaidie, doktori. Doktori. Doktori msaidie, doktori msaidie. Endelea. Akawandu waso wanyeme wanezinongoza wazinurutinuwa ni kashi wakaweni wakatirijuna dawa wazi watukufa wakatukuza ni waheza juu alisono kasi na wungufu wala wakawo mana wala wangu wakungura walewa warenge mbaga wakamili fundi wa mnye havala na vala ya zitendo ya mazia mazia wa mungu wa mingoni wali wafanya zitendo za pewi za zonsi pia waso kwenye wanewa mwensi vala marijuko rongo ya wana rambero rongo wendi ila ugozi na uhasili ukaya elitengwe la sambi ani msemi ya mbungufu kati nilo Zanule warisipa wanika utukufu waka uwezi watukufu Mbazi yetu kwa sahawu iresi wabadurudini usiluwa watukufu usiluwa watukuza Na kibonda wezi wakungufu wala inifu Sisi ingaro wanikao nyinyide mjojo uzaba Shati ndojo wankeba na mbekano wezi wakungufu Nyombo kana mabuizi matukufu wa wakana Mbuizi la takravati kamemo na koti na klimu na gardekor Uwamuizi mtukufu Zilaneze kostimu za zila neze takravati za zila Na eto angalia mdu jaja bebe ya koti ya koti mdu utuwa na hamati ya makoti la lebezo harumatini la liwawo bonsi Ndaze mwona nro ya bo kutunji ya nai kwezi delegu hai defansi yomenu kwa mandizu Hai kajenji ya nai uwa mbonji ya nai singa mga mtao na ije Marisimbo wanji ya heli wanji yao Basika wani zulumu wanada mwati ya wetarini hula angalia ya ziteti yenda ya angamia hula pia Neto utapia koneo Na uwa ndeze mali wajimelikisha na waneze famiza hao na wana hao Alafu vatu sisi wana menda mtati hao neze fatu zima hula Ya kwa adubo bagrudini rusido watu kuza ya waleza juu kama wazi watu kufu Owe ndo wala nifu Wakungufu Wakungufusha ule menguni rahabraha Ndao wa ondo wa hima wa dhulumuo sambi
Gwamba ukana, mi de mkalima nuhe parti jua, mi zonda wo miti journalisti, mi mkalima nuhe parti jua, haukana zina, ani, bahari nga mwa... Kishiele kaulire mbevi na kwa sana wambia mbibini, paske nga fondu ya... Ya telefona hunu ya nambiyoka ya ze profili za hena mdu korongo avanu zohenda zinobu uno weangalioka wa imdu hindrini dao na vwewewe mwajua wadunga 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 wansiptia tia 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 wakati profili za hati zonsiptia zonbunga zinobuwe kwa imdu hindri ya wainjo nene majina wadu wadunga wapia mwa wanayro hiko Shaze profili za hatu wazijuwao Ze profili za hatu wazijuwao Shaka ratu kurde konti Karja siswa mahakama Karja hiba Ongo jojo warivumbue Kartina kaze judiciary Ngwa jojo ambe ukana Sindere ambe ukana Ngwa dhulu mwenti hatu Abange kezo nojiko kaje la hatu Gastayari Makaya nsiparorongwa kwanza kaminga mjorongowa Mbari njo shinda paskerisi sirisari lemewa Utirongwe beza bari Jena warirengi warifunge Kani wangarendo narende kwa wariza wafu Utirongwe beza bari Na warirengi warifunge chila pinga mjorongowa Utirongwe beza bari Utambeka nango dhulumiwa Utambeka nale toifa Dhulumiwa wakurisambeka kwa zao Anakusika uzisi waka eba Nungu wa daule pahambeka ni mwana mchua ya daule ya haki Ewa Ewa, ndo mjina mufti? Mjina mufti. Ewa. Ya, wuhulo mjina mufti mwaboze nungwa hizo? Shaka nuhula hata hizo ya kunya usi karusu jiviwa. Karusu jiviwa hata. Apo msika katu mruto parolima ya mdeli ya nandongo hindri. Ngari mdeleo nandongo hindri mboba durudi. Ewa, bala wala si mufti msalima, inshala mufti ya jamuri. Apo, eze nungo zambu wa honga zambu. Mufti wa heta ula, kwa si mufti msalimani. Gele swala lini Ebanu wanru wanu Dao wa ondu watuarenga sambi wa mfunga Wa mdhulumu o Beluleo ngombo ukana Enu wanzo sambi ya fungula na jane zemali Gebanu zemali ya renga Ngarjo ujamwedo siyasa ya belu Bandaba randisa ambabi ambabi ngarjao Randisa odrokarbiuri tas randisa uja Shangarjo zija Gebanu zemali msaidi ya renga Zemali shaturi ya renga Zemali umaramgomri ya renga izo, Idarusi ya renga Belu Kamali Suefu, Sedolo Sechaihani, Siti Kasimu, Mlajao, Alikarani. Hano zemali zinu, belungu zijuo. Mkwacha na ngeabuda ena jae. Ngeabuda ena jae, bandi zambao beti salamu. Jae hambangu jopara, procureur. Neju jwa jwa jeleze. Baze montana zambao banu, c'est vrai, c'est aki. Mama duseni ngwa yabu. Ngebandu banda, kweli ngwa joka na litoifa lizulumiwa. Kweli ngwa joka na wanruwa nuwa hibi. Wanuwezi. Purukwa jae kweli ya niwa za sambi. Baishe ngomboka na mi, jurnali, mi mkalimano hele jua. Sa, jae ngu niwa zo. Kweli, kweli, kweli. Anzalingu hele wakana jae. Haniko waziri handani ni sambi. Haniko depite ni sambi. Leo ahimingu mrendo nai. Anzalingu hele wakana hizo jae ya rendao sambi leo. Maudu sambi jae kana umrendazo. Zabari jae kweli, kweli, kweli. Mtufu mwa belu. Natuparo kada ya na sambi. Mamadi Hussein waka prokureri. Narto mranzi. Mlawana. Izo narto ziranzi. Narto ziranzi. Ba garjuwao. Narrenzi idarusi hamad. Narrenzi msaidi. Shakweli jae. Jae. Ma. Mwana madurudini. Kwa mtu kwa patuanje. Madunia ni hali njema. Eni ya patuanjema. Basi ya usana hata halibiwa la mru ya mpataza njema hamlibi naki. Ya wakutusona ngazali mba hobo hizo ya Nabakemaste Nabakemaste mwanandro Mwanamba sahibu hao Sahibu hao profile wa hibulu hao Nabakemaste hii Raisi wa hidawula Endele Wala tu raisi wa daula Wala mbu ya hibafoto Ay zozo ujo mkinishi ya Kamse hiye Hapata sambi na halibi sambi na hiye Hapunda sambi ya mpata njema Yapo prokurori uweka hapibi sambi na hiye Hapunda sambi ya mpata njema Kama kama tundu kwa patuwa njema duniani halivi njema Bobedurudini Yapo leo kajarishanga azaikasa ambi hawarende hingu Wajia waka wabasa Ngombenda wa nani Maraba menji mananro ranzida iho Le Havre Tonto nga wana mrongo Wawishili yao pia haba saini Nama nama menjiga mjimi wawo kama Bahati yungwa jili yama huwa kumwani ujimlifuwa usurutule mashababi Wadesi doka ya mafoto wamiye siha Wangwaduwa jema ndezo autorizazo Haina banuwa mlipoli Akumefaransa inu ujimlifu Wakazi Haina banuwa mplasi Mafoto wamiye afishewa Ya afishewa nama Kwa umbe uwezi wa hepo mo
kwari Zingaranteni tonto. Samba majuno uvumwe ba leonga una zinji za hamba tonto. Manyasu ripara salamu aleku. Alaykoum assalam badro. Marie una mbrongo makatiana. Ah, wameshukuru sana wambe tu wavo. Maduru nako tafadhali chance ro kwemba wale wezi wa tukufu. Wale tsoi tu tukufu. Jadi kamba leo waka banda wa hibao. Wafanya tu mti mtukufu. Mtu ndo kamba leo vanu wae asuhiba brahao. Asuhiba vana siiba. Ne asuhiba umuhogo atabu uko atabu na baridi. Wawonyo mwamuja usufara mbavani vani vudima vutabula umuhogo vutabula na maridi. Kado ni mfungwa mba ule mji mtukufu. Be wakati leo kamba leo wawo wasizulumu, wasiula, wasihiba, kasirengele zaiti, wasiramize mashababi. Bako mtukufu mba wawo mji mtukufu. Haa, wawo mji mzwaifu. Leo ti mji mtukufu. Na wanyo, ila zumani, Madro lazima ni mfishe watu wao, watu wajwe. Ngarjo wafishe, ngarjo wafishe. Wafanyao, wafanyao zitabia ilo kambani wanadamu, wasizishwa pia ma harwa iti ambavano wao wasuula, wao wasingamiza, wao wasizimumu, wanahilumu, ratu wabole, ratu watiku, wanadamu wasingamia haza. Kasina mjama zae, aliyo Faransa huna, aliyo Maure, wose kini, wasingamia, eni wali kasunia haza. Kuna ba yuo watu waitiwa watukufu watu toto lazima ni ba watichwe basi nika wasifutwa zi profesi watu amba wangadi watu wa telefono wako wamina ashuke maru wandanda gibuwa mi maure ewa usurongwa halu usurongwa mana yudei haki wasimrenge sambi wambalizia babu wa mzulumu na wawo wa hiba na wawo wetidu wa wawo wetidu wa wawo na wawo mwangamita epiplasi ya komoro wamina ashuke maru wanda gibuwa ni usurongwa ewa maraba mingi Mari nyangu la yu hari ngoishio bojae ya uka nasi ya maore ndarenge maari bae maore shangu jorongwa. Tonton, ye makatianu Mamadi Mlawana, ani Anfwan, Mamadi Huseini wa Jamalule hili, habu wazio ziraru. Makatianu wazia lebangano, habu wazio ziraru, zinu ambao vanu zedu ove hao, vahe habuwa ngutu ove ha, ngutu ove shea. Tonton gano mbrongo. Hai. Waelewa ukakweli kwa sumbo wakomori kufuru ingeweza takido kama Mwenyezi Mungu alivure waharaka kama wanza wake batimanasi mbavu vure waharaka bila tabuika wazi disizema siwa mijine mabavu Mwenyezi Mungu ajile waliwazo waharaka kama kwa wanza tena mazima na rosha hao kama na rosha kama tabioze je tabia biza huwa nwani tonto dakika nzima mama zadi haripare makatiana mama zadi Haripara, abo ingar jorenga omdongo nike mama zadi. Allo? Nam, mama tu mama zadi nantile yo bobini, bereza masiu. Salama. Ah, anga onomdongo, sheza leongizo nziro mama zadi. Nam. Ga onomdongo wendele, mama zadi. Nam, ando to habam kaya, shikisalimu na zingaroma na zingara. Bantri ngarjoka yao muso hiko timwema mana enso ajio ufali kabutila ngarjo uvwa mbro. Hai. Nziro mamazadi. Ngarjo uvwa mbro paske mkujwezo afanyao halaba muso hafali amini yuka mjofanyema hakama hedi ya labimu. Mahadaza hamia yao
kujoka mtukufuwa hatu. Halo? Naam, ngarushilia mama Zadi, endelea, arushilia. Naam, kujoka mtukufuwa hatu sambi, baeshe nguwa anga, nkaya, na joo wangamiza, kana ula ambaula mtukufu, pasko na mwanda mtukufu, shawadu wa mrede mrutihenu, shawadu wa mrutihenu, pasko nguwa parone zaibu, jisa metina watu wana haya. Ngarujo wadoti pia, kaya sambi, kajahida. Wadoti pia kasambi, wala funguwa bala hapa. Waringa salami wa mfunga. Machindu ya tu wuna haya. Nyezi wuna jane mkena muwani. Wakato wa jo ufada misiri kema kaburi ya hawa. Ngabu ya jo uvwa mro. Ngabu ya jo doro hanyoha. Nyoha. Kuna demu wanu. Wafuzi roho. Wafu mato. Wahiba mwahiba. So kwa nao parukina ya. Pasu wana demu watu na roho. Wana demu wapewu. Watu nguzi za wanajamu, shantu wanajamu, walona imani, walona usila, walona isilamu, hizi kufu wazifanya o, nizi tabiadi wazifanya o. Mm-hmm. He, mama Zadi, tsa wabasa inu nguwanao zesu wala ilo, nguwanao za nguzinu, ndao wawo, ndu wahibaze malizadi daula, rambia na kana, barama jira itanziani leo, za barindi ni jama desha mfiamba ukana, wanabasa na mimi kalmanu he parti jua, bahami timtangazaji, Shami mkalmano he parti juwa, ngamrongole he parti juwa, zinambao zinu, abanu, izondrabu mi, leo inti mtangazaji, shami he parti juwa, bahari tamba ukana, sambingu dhulumiwa, no wamdhulumu, uondua lazimu ende pirizo, uondua armaze klimu, walazimu ende pirizo, kwa jenda, ea lazima kentarme klimu, hawa kumsirini, nge pirizo. Eze malirazisi tazinu, ikao jaiwa madashanfi, katuzi haraya, waziru ya mahakama, Shando kinyume, gukonvoke ya procureur, gukonvoke ya hakimu matafiti. Haruende wajeleze, zabari hindi ni zemonta zinu na zamba zilo exact. Ya kaulazimu, emri uzijuo de procureuri ni hakimu matafiti, na habo kablia za uka uanruwa waziparise, shazila wa kurde konti. Tani so zamba kablia wa kurde konti, kablia jaso mahakama. Haina kawishilo kurde konti, tika uzijua, tika uwani kate madati. Zabari jama adesha mfilo haji hafili sao. Eba nungabo ya kaulazima ya juwe sambi. Ngaba kaulazima ya ke sambist. Ngaba kaulazima ya ke juwa. Rahana jama adesha mfilo. Ngeti dabu yalo mla hadi. Mama Zadi. Nam. Izo emana wadao helio kaungu wajua paske ngu wabuza kweli. Paske ngu fungo sambi nungazi wadiranjeo. Mm-hmm. Sambi kutoka jala hao. Mm-hmm. Wandu wanu warambazima ni sambi. Mm-hmm. Wandu wanu watukuzi wa nisambi. Mm-hmm. Nuhu waja ubaja kwa mfanya uzinu. Ini haki. Mm-hmm. Jaye asmana zali uwa haka haufungu. Mm-hmm. Haurende mbuti hindu. Sambi uwa haja haurenge, haurende hindu, hausikinewa kati wafani mbubisha honowa na bumyawe, haurende hindu, haurende ministri. Leo hundebe hati kwa mahakama niyo. Ngari juwa ukaya asmana zali waka ugehego kusuni. Mm-hmm. Ndiyo tile sambi, mtukufu sambi nai. Mm-hmm. Shabaho, ukubali ngoishi vya asmana zali hudiwa tazinjima za sambi ya hurenda, ya hutukuza. Manajia mungianzamo ugeishi vya. Utitona kale unga minakufuwarienu, ambiwa zuzula zavira. De haliyo. Leungo jwa bagaru mvumbavu na ikartu mvumbwa ni na ihata hatata. Shangaru mwashi lirizaoni. Wani kakaruka uhelinu. Sisi mahunu. Sikartina jo ganyi. Wazi nga fungolu wananyasi waloko. Mm-hmm. Wananyasi wanawazi utajma. Wananyasi wafungo. Leo bo ujaye kaulazimu ufenye tule necessary. Ikani e, mkamu mbuka sambi ya hili. Piski zandizo mjini kau kaumoroni ya numatuni ya nukaa sambi ya hili. Ina malgre senka mwena damu ya nunga utaji ya yabalwa yako. Ina mfanyi tule mwaye mumjuji haraka. Nguwa mjuji oo jeno kwa tina nta prev. Nguwa mjuji oo jeno kwa tina. Mama Zadi. Nguwa mfanyi necessary ya jujewa.
Shati de hata mkezi ya msogoto wa sata tazan rabo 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 ata so jivavo banbavo han rabo zijivavo na rabo so kududu sa muyo mwono keja la dimu kujambu sa bojaye ukubali unjia harma ye efira unawoyi ukubali utibie mtukufu sambi heli nundrede mduti inda heli nuti haki. Endelea, endelea. Ilazimu ufanyitule mwajae ukeeshe kusalimu uo ya mfunguwe ya mbulie ya hunde mahasa ya ndia hundo unono ndia hundo unono. Mama Zadi, ringa mbama jiunwe bango jokazi nuka sinyangu mbama jiunwe rirejeze e anteni hosoni mwantonto hiopatie ili malunga ya jo urenga omrongo wa kabanu nguridungu malunga ranzida iho vilie ranzida iho vilie sose tontonga omrongo naam bano etabu ya homa makufara nda waka kwa lisi la malika wazi dhulumu wa kumori watoka na wazi hebo nze kazi china atambana kazi maka wafai wala kazi chupa tontonga mamadu seni nguveho mamadu seni nguveho ba haishele habu wazio abalazio ziraru ngutuwa behaba hee shele ya pengengo juo ndi inga mwisho rambabu kama nyesi mkujo jelezi na mirongo wano waelewe waishie kwa jele waparameza nungazo hawa haraka niwa kama nisi isha songa za ribabu wano mazila tobi ya pika unga zikirisiza weti hakama nukweli yengeba mzenalizino kwa ila namo kumwaduwa tambi hawata wachoka taiwanosha sayo hatembabu za malukanga zibayauka Ashabu madu seni ya bu madu seni mtsoba na zunre mamba habwa ziyo zira rubanu mtsoba gakijo kuna ya ukani kufurda
him a good way to watch him out or come with Kufu. And they don't know how Kumori will do all I want to find him. Tonton, given the bad jam at the Shanfi, Yatso Tumulize Shaya, Yatso Wamba Banwitz, Yatoku Berkawira, Wambon Rosandonai, Yatoku Berkavangarambao, Yatoku Berkavanu, Nidu Akumor dem Jamwaj Moski is in Downai, Shanzui Kevanue Jua, Banuam Ruajua, Valamdra Bisuali Holam Ruajua, Sagafolam Ruajua, Zazazi Adi on Ronu Lam Jua Jua. Yeni hali mwana sofali ya mani ho mtuje kame mwoti mna ganza? Ka hali ingia ka ndugo zo ka azalani mbu kajajo uja hafile mbeze mali za wako mwori. Na. Wapwezi ibani umewe abajimawe wanganizo na wako mwori. Ya kama fujari wala wandu wanai, wala wakari matuwa kabila ambi mungufu, mizuhirifu, wala wandu wa mungufu. Ehe, nge umedhi msaidi ya mnekomba zari. Umedhi msaidi, tonton. Tonton nari ye humedi msaidi ye kudume majasi wae wale jerala mbude grupu ya wajiwanu zinu furwa za shidu zinu zinu kabu wanuanu wanai wazalo na wanai orelewana hauka enge wanuanu wakauta wanu soka wanu wakweli wanu sosunja wanu fungisambi hauka demru ya jahu na katarengaze zwa manda ya kara wanu mwende wankopu wamsede wambazibu kwa nisamu maziba shawa mbahaule wamilifu wae wajoka hajuha na nezibu hizu gwabu hata Tonton, gwabu hata
wazile ngo ito wa hanu tukanizono huza ito yede ya tuwawa tonton wambo kamema ata Muhammad Hussein hatibu limimbaru wa homji wa mitamu wa itanra mjini bon beishe beishe habu hau hatibu watolo wanu kakando jaru wa shukwe madina madina ayo yati madina ya hau yani hatibu limimbaru hatibu Subhanallah. Subhanallah. How the river shall do a member of Tabisho Comori, no connoisseur de Jorobado Comori. It says, I'm now in Johan Zarabella. Just go away to the Hokrakas in Mantikao, was the Jews the Malavun and Miji, go away to Malahuni Hawana, one one hour on Russia. Tonton, Gebanu Kamem. Gebanu Mitsamuli. Gebanu Mitsandra Mjinwa rendo kanemna Ganzaola, Mnashoni, Wadini, Ujo, Utekeleza, Watsumboe, Utubaja, Obasi. Ewa. Wawezi mafujari wangu wapeu, wakata mizuzo wana wakaurifai, watabana wawezinda huwa rege mafujo watapirizo, nemana wakuzoza filuno za tijidu ini, wafu nisabide hazireha. Hele wanaze proje pia lazimu zifaa wakumori, hazireha wawezi wanuono kasibizo mbarifibeba, waje wawezi wakumori, toa menga wazorombeo, wafu wakumori chaze amina haweji, nyezi mguwa bise kulifakuli ya rifure wa haraka, yensi ya kumori irengwa ni mwaneka o, wadusi kina yensi wa, wahezinsi ya kumuru uchewo lakane nchikenga mia mbuku kafadhi ya kwa niko fundi baturidhi ya wajuli jorombe yao maraba menji tonton pare kabuli nando kwa wanamu mpia mwawuzilewe na marubo ya mpira kukunji mnifarao hai chenyaka nuhu hanga arabi lakana mengarabuka mwachungotu fanizo honi ifami ya hawaka za hamdina heza wa kumori ngati tumo warigani male honi hao hoji mnifu na unu andosha haunu wana haina vahani kwa mbira malizao shpana wa kumori mnyezi mungu tofanya kandaka aa tonto le kalmelo lizingara la kandaka na huyo yombara garatija ewa haina vahani kwa mbira zivuza wa kumori wanuahimu wateza wa kumori sheo watota hawa ishe ya vumbulu ando ya wazorobado uriteze amina hawinji bangu wari waka mbuli no azahara bila sihali hawa ngarido ujino hawa kumori ujimlifa hawa mwajele zilada futo wa kumori wazi sonya zeleza wafai hawa haraka isha mahotala na mwa vutu nazo za kuzinoka mwa wenze ujimlifa hawa zile maitiza kahenda ze miruine zile mala honi ya ungazichungua henda ujimlifa hawa rao wa rosha hawa wana haina bahanu wangu ze maliza hawa wa kumori nizungu wa haribaka ikaw lazima haina ujoru haya rejei haina ujoru haya lazima rejei bonsi juu haina ujoru haya tsa hono na rejei tonton doktor ikililu zalini doktor ikililu ah shandu andro aji ndo andro aji ndo andro aji tonton ndo andro aji tonton wa armaiti na watu warengwa ah shangara bao anda wanu wa roho anda tsa hono doktor ikililu ngo bonze mutsa hono robe Nine to ten. Eni hali jae, tonton, zesuruazila. Mfura za chonga, elewana,
Cheikh Salim.
Ngombe jizero huko. Yewa. Anuka wifundi wakani. Humona kwa uswali ntoto. Humona kwa uswali. Ah, ano. Humona kwa uswali. Ah, hapa unje msikiri. Mnyezi mjua rafati nsujo kazi hiya. Asha, hamsa salawati. Naam. Kwa uradine nitasubi hiya burao. Yeshe leo kamala ule fundi. Ah, asha, asha, asha tinyangu. Sha tinyangu wale akawa sona shipu sona hindu waje pata yezi ya wale akawa sadna li watokom sirini na yeye tonton na wale akawa sadna li atokom sirini na yeye abogetin paka sukare mdugu swali kyavo zirangonzo njema maraba menji tonton maraba menji tonton maraba menji tonton garjo nana osukwa maudu abdala abdhasan ajikbali paro agwa muhammad ali swalihi رئيس احمد عبد الله محمد صابي حفظه الله ورعاه دكتور عبد السلام عبدو محمد علي سواري حجبليا بارو امامادو جابوكو نوجو سماتو تانغالوان زايا توتاشا مغفرة من اسم جوار رحمه بانو يلي يو يغفر لنا ما تم تميون تي بيا مدام سيغولين هادزينا على دام دي فير رانزيدي هو فيلن سان جورج او مالونغا اي مانمشوا تو مالونغا رانزيدي هو فيليه سور مارنو واجاو غوردونغو مالونغا ange karibu wahe mazahe mshwani wa karibu yabo jabo ko wajau fleur de coeur hazina la na jo ranzida iho Marseille